So right now, Majix Enga, cause you are a saved person right now, utupige mistari kama mbili tatu za gospel, ama utuombe manze, you just close this conversation that we have had with prayer. Yeah, me, I'm ready to pray for you and also pray for everyone at home. Kama unasikia haujampokea Yesu Kristo kwa maisha yako, I can pray for you right now na utaweza kuokoka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu Baba, tunakuja mbele zako siku hii ya leo kwa nyumba hii ya Locks. Namweka mikononi mwako, muongoze, umlinde na afanikiwe kwa biashara zake. Naombea cameraman, ni murasta, anapitia mambo mengi, lakini Mungu muinue na mfungulie njia. Mimi kuwa na mimi, zidi kukua na mimi na mwenye kwa nyumbani, na nataka kuokoka. Umeokoka leo katika jina la Yesu Kristo, tumeomba na kuamini. Amen.